tukiwa Maiwa Stadium, tumepata habari ya kwamba Mheshimiwa William Ruto leo ametangaza mgombea mwenza. Na yeye sio jamaa wetu Musalia mudavadi wala weta. Sijui kama umepata hiyo habari. Hawa jamaa wamekuwa wanatudanganya. Eti wanaenda urais. Wanaenda pale Bomas, wanaweka mambo ya delegates, ati wanaenda urais. Alafu sisi tuliwaambia hii mambo vile sisi tumepima. Sisi tunajua farasi ni wawili. 2022 kura hii ni kati ya Raila na Ruto. Na sisi tukasema, sisi kama watu wazimio, tunaamini Raila ndiye anaenda kushinda. Musalia na Weta wakasema hapana, wao wako na muungano wao unaitwa Oka. Ati Oka ndiye anaenda kushinda. Walisema hawakusema. Tulikuja hapo tukamwambia watu wetu, hawa jamaa Oka hakuna mahali nenda. Wewe unajua Oka inamaanisha nini kwa Kikuyu? Ukiambia Oka haha, Oka, Oka haha, Oka, inamaanisha nini? Kumbe Musalia na Weta walitaka ujieke katikati ya hawa farasi wawili. Ati Raila waambie Oka haha, awafinye kitu waende upande wake. Ama Ruta waambie Oka haha, awafinye kitu waende upande wake. Sasa tumesikia kule Bomas Musalia akitangaza ati sasa Kenya itaona earthquake. Alafu Ruto akamwambia Oka haha. Jamaa akaacha hiyo azma yake ya urais, ndio huyo amepanda kwa wheelbarrow na Weta, sugoi wamehama. Kuna siku walikuja hapa.